DW. Habari za ulimwengu. Msomaji wako ni Rashid Chilumba, kwanza lakini habari kwa ufupi. Raia wa Chad wanateremka vituoni leo kushiriki uchaguzi wa rais. Jumuiya ya ushirikiano wa nchi za Kiislamu imetoa mwito wa Israeli kuwekewa vikwazo. Na mwanasiasa Jose Raul Mulino amechaguliwa kwa rais mpya wa Panama. Habari kamili Jemena. Chad inafanya uchaguzi wa rais leo baada ya miaka mitatu ya utawala wa kijeshi. Uchaguzi huu ni wa kwanza kwenye kanda ya Sahel tangu eneo hilo liliposhuhudia wimbi kubwa la mapinduzi ya kijeshi. Kura hiyo iliandaliwa kwa dhamira ya kuhitimisha miaka mitatu ya utawala wa mpito wa kiongozi wa kijeshi nchini humo, Mahamat Idriss Deby. Mahamat alichukua madaraka mwezi Aprili mwaka 2021 baada ya waasi kumuua baba yake Idriss Deby, ambaye alikuwa rais wa muda mrefu wa Chad. Hata hivyo, kura hiyo ya leo yumkini itaimarisha zaidi nafasi ya Mahamat kama kiongozi wa taifa hilo na kuzima ndoto ya kufunguliwa milango ya demokrasia. Anatarajiwa kupata ushindi ingawa mpinzani wake mkuu Success Masra amekuwa akivutia wingi mkubwa wafuasi kwenye mikutano ya kampeni kuliko ilivyotarajiwa. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa mnamo saa 1 asubuhi saa za Chad na kufungwa majira ya saa 11 jioni. Raia milioni 8.5 wana haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi huo leo. Brussels. Rais wa halmashauri kuu moja Ulaya Ursula von der Leyen amesema ataliweka mezani swala la usawa wa kibiashara na China atakapokutana na Rais Xi Jinping ambaye yuko ziarani nchini Ufaransa. Akizungumza saa chache kabla ya mkutano wake na Rais Xi pamoja na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa utakaofanyika mjini Paris, Bibi von der Leyen amesema ni lazima wafanye kazi pamoja kufikia ushindani uliosawa na kuondoa mashaka. Amesema alikwisha kumweleza Rais Xi kwamba vizingiti vilivyopo sasa kwa makampuni ya Ulaya kulifikia soko la China ni lazima viondolewe. Umoja Ulaya umekuwa ukiituhumu China kutumia njia zisizofaa kuzipatia soko bidhaa zake barani Ulaya. Hivi karibuni viongozi mjini Brussels walitangaza mpango wa kuweka udhibiti kwa vifaa vya matibabu kutoka China kwa madai ya kuuzwa kwa bei nafuu, hatua iliyokasirisha sana serikali mjini Beijing. Banjul. Jumuiya ya ushirikiano wa nchi za Kiislamu OIC imelaani kile imekitaja kwa mauaji ya halaiki kwenye ukanda wa Gaza na kutoa mwito kwa nchi wanachama kuiwekea vikwazo Israel na kusitisha mara moja kuiuzia silaha nchi hiyo. Katika tamko la mwisho la mkutano wa kilele wa jumuiya hiyo uliofanyika nchini Gambia, OIC imearai mataifa 57 wanachama kutumia shinikizo la kidiplomasia, kisiasa na kisheria na kuchukua hatua zozote zitakazosaidia kumaliza kile imekiita vita vya Israel dhidi ya umma wa Palestina. Pia imetoa mwito wa kupatikana makubaliano ya haraka na ya kudumu ya kusitishwa mapigano. OIC, ambayo iliundwa mwaka 1969 kufuatia kuchoma moto kwa msikiti wa Al-Aqsa, ambao ni moja ya maeneo tukufu kwa Waislamu, ina malengo ya kupigania mshikamano miongoni mwa Waislamu, kuunga mkono harakati za uhuru wa Palestina na kuyalinda maeneo muhimu ya dini ya Kiislamu. Panama City. Mwanasiasa Jose Raul Mulino amechaguliwa usiku wa kuamkia leo kwa rais mpya wa Panama, saa chache baada ya kukamilika kwa uchaguzi uliogubikwa na kizaazaa kinachomkabili rais wa zamani wa taifa hilo aliyezuiwa kushiriki uchaguzi huo. Tangazo rasmi la ushindi huo wa Mulino limetolewa na tume ya uchaguzi ya taifa hilo la Amerika Kati. Matokeo yanaonyesha ameshinda kwa zaidi ya theluthi mbili ya kura zilizopigwa jana. Anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuondoa migawanyiko ndani ya jamii na kurejesha imani ya umma uliochoshwa na vitendo vya rushwa kwenye siasa za nchi hiyo. Mulino alichukua nafasi ya kuwa mgombea baada ya mshirika wake aliyewahi pia kuwa rais wa Panama, Ricardo Martinelli,
kuzuiwa mnamo mwezi Machi kuwania uchaguzi huu baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la utakatishaji fedha. Martinelli alikimbilia kwenye ubalozi wa Nicaragua nchini Panama na kupiwa hifadhi, lakini alibakia kuwa na ushawishi mkubwa kwenye kampeni za uchaguzi. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Rio de Janeiro. Mafuriko makubwa yaliyokumba jimbo la kusini mwa Brazil la Rio Grande do Sul yamesababisha vifo vya watu 75 na wengine 103 wamepotea, huku juhudi za kuwatafuta zinaendelea. Hayo yameelezwa na mamlaka za jimbo hilo jana Jumapili. Mamlaka hiyo imearifu kwa watu wengine wasiopungua 155 wamejeruhiwa. Hapo jana Rais Luiz Inácio Lula da Silva wa Brazil alilitembelea jimbo hilo kwa mara ya pili, akiwa ameongozana na mawaziri kadhaa kukagua uharibifu uliotokea. Alizunguka kwa helikopta kwenye wilaya ya Porto Alegre iliyoathiriwa zaidi na janga hilo na kutoa ahadi ya msaada kutoka serikali kuu. Kampala. Uganda itapokea mabaki ya watu wawili kati ya makumi ya wale wanaofahamika kama mashahidi wa Uganda ambao walinyongwa zaidi ya karne moja iliyopita kwa kukataa kuukana Ukristo. Hayo yametangazwa jana Jumapili na kanisa Katoliki nchini humo. Waumini 22 wa Kikatoliki na 23 wa madhehebu ya Anglikana walinyongwa kati ya mwaka 1885 na 1886 kwa amri aliyekuwa mfalme wa milki ya Buganda ambayo sasa ni sehemu ya Uganda, kutokana na hofu ya kiongozi huyo juu ya ushawishi uliokuwa unaongezeka udini ya Kikristo. Wote waliuawa kikatili, wengi wao walichomwa moto wakiwa hai na wengine walidungwa visu au mikuki. Shirika la kimishonari la White Fathers lilipeleka mabaki ya mashahidi hao wawili huko Roma, Italia, ambako walitangazwa kuwa watakatifu. Mifupa ya wawili hao inatarajiwa kurejeshwa Uganda mwezi Septemba na itawekwa kwa ajili ya maonyesho katika chuo kikuu cha mashahidi wa Uganda. Kiev. Jeshi la Urusi limedai kuchukua udhibiti kamili wa kijiji cha Ukraine kwenye mkoa wa Donetsk. Hayo yametangazwa na wizara ya Urusi jana Jumapili. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.